Sasa mme wangu, mi naomba tu niwaache. Niwaache tu mwendelee na maisha yenu. Mmenizalilisha vya kutosha. Hivi nyinyi kweli ni wakukumbatiana mbele yangu? Kweli jamani, mwanaume upo serious kweli? Wenda kunisahau mimi? Tumeishi miaka mingapi kweli ulishindwa kunijua mimi? Nimeumia sana na siwezi kusahau, na hata wewe mdogo wangu, yani siamini, nahisi kama naota. Kweli wenda kunibadilikia hivi mimi? Kumbe ulisema uje, haukuja kwa nia kunisalimia. Kuna malengo yako huko umeyapanga. Acha tu mimi niende nyumbani kapumzike, niende tu nyumbani kwetu. Siwezi kuvumilia jamani, siwezi kuvumilia. Niendeleeni tu, endeleeni tu. Yani hamna ninachoamini hapa, nahisi kama naota jamani. Hapana, usiseme hivyo mke wangu, tafadhali naomba usiondoke. Sikufanya hivi kwa kudhamilia. Alafu ukizingatia, haukuwahi kunieleza kuwa nyie mpo mapacha. Mimi sikujua chochote kinachoendelea, unanihukumu bule mke wangu. Tafadhali, hili ni swala la kifamilia, tunaweza tukakaa chini tukazungumza yakaisha. Naomba usiondoke mke wangu. Naomba unisamee. Tafadhali usiondoke. Dada, dada naomba unisamee. Nisamee sana dadangu. Ni shetani tu alinipitia. Ninajuta dada. Dadangu, dadangu kipenzi. Dada, kumbuka dada ni mpole sana. Naomba unionee huruma tafadhali. Ukirudi nyumbani, unafikiri mimi watanifikiriaje dada? Mama nimemwaga, nakuja kukaa kwako kujifunza cherani. Nisameni jamani, shem. Nimepitiwa tu jamani. Naombeni mnisamee. Siwezi kurudia upuzi kama huu tena mimi, dadangu. Nakuhakikishia, siwezi. Nimejifunza kitu dada, lakini ni ibilisi tu. Kwa akili yangu siwezi kufanya kitu kama hicho dadangu. Naomba unisamehe sana jamani, nimekosea tena, nimekukosea sana dada. Dada, najua unanipenda sana mdogo wako. Naomba unisamehe tafadhali dada. Usiponisamehe wewe, siona thamani ya maisha yangu mimi. Kumbuka wazazi wetu wakisikia, na baba alivyo na presha, tunaweza tukampoteza. Dada, dada, naomba ukumbuke hilo tafadhali. Wewe mwenyewe unamfahamu baba afya yake ilivyo, na huko kijijini dada tutakuwa gumzo. Kumbuka jamani, nimewakosea sana, naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe sana dada. Nimegundua nyinyi mnapendana sana. Dada nisamehe. Ni kweli kabisa mke wangu, inabidi umsamehe mdogo wako. Kama amegundua kosa lake, inabidi asamehewe. Alafu sisi wote ni wanadamu, hakuna mkamilifu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Lakini pia huyu bado ni mdogo wako wa tumbo moja. Naomba umsamehe tu tafadhali. Naomba urudishe moyo nyuma mke wangu. Naomba usiondoke. Haya ni mambo ya kuzungumza tu yakaisha mke wangu. Naomba usiondoke tafadhali. Bado nakupenda sana. Nimekusamehe mdogo wangu, lakini naomba usijirudie tena. Sitaki tena kitu kama hiki kijirudie. Mimi nimekusamehe kwa moyo wangu mmoja. Basi sawa mke wangu, naomba nikupeleke ndani ukapumzike. Hii nauli imepita jemani. Siamini kama kweli wameweza kunisamehe, ama kweli Mungu anajua kusimamia mja wake. Jemani, Mungu amenisaidia, lakini pacha yangu nakupa pole, mimi siwezi kuishia hapa. Sijawahi kupata dada zoba kama wewe, yaani wewe ni mjinga. Nitakuonyesha mimi ni nani. Siwezi kukubali wewe na maisha mazuri hivi, wakati mimi hata wakunisemesha tu sijawahi kusemeshwa. Na sijui na hawa wanaume mimi hawanioni. Sasa subiri, huyu huyu tutabanana. Subiri tuone nitakachokufanyia. Hii ni introduction tu nimekupa, we subiri ndio kwa
Duh, acha kwanza nimwagilie moyo maana. Chini mwenzenu jamani, mwagilie moyo maana. Sio kwa hofu hiyo nilokuwa nayo jamani. Niacheni kabisa jamani nicheze mwenzenu. Nisa pa mambo yangu yote nenda kufanikiwa. Acheni nishangilie. Sijui nianze na wimbo gani. Sijui nianze kucheza cheza kwanza. Namna hii jamani. Jamani, napopata msamaha lazima ufurahie. Sio kwa makosa yenu kwa nimeyafanya jamani.